Misri ambao ni mabingwa mara tatu wa mashindano hayo waliwazidi maarifa Mediterranean Night kwenye mechi hiyo iliyoandaliwa katika ukumbi wa Saleh Prince Moli Abdella. Mohamed Abderazek Koki alifunga mabao mawili huku Ala Eisa na Mohamed Karesa wakifunga bao moja kila moja. Kwenye mechi nyingine, Namibia ilishindwa mabao mane kwa matano na Mauritania. Namibia, and it's Siller again. Natu trying to spin away from his man, pulls it across, and that's an excellent. Leo usiku, Zambia itakabiliana na Angola, nayo Atlas Lion ya Morocco ichuane na Black Stars ya Ghana. Mechi hizo zitaoneshwa moja kwa moja kwenye runinga ya KBC Channel One na Y254.